Naam, karibu A-Tech Learn Technology. Haya sasa, leo nimekuletea mfumo wa kuandaa matokeo. Ni namna gani basi unaweza ukaandaa matokeo yako kwa kutumia mfumo uliotengenezwa na Microsoft Excel program. So ni mfumo wa offline lakini pia ni mfumo affordable, hakuna yote anaweza akashindwa kutengeneza mfumo huu. Lakini pia kama huwezi kutengeneza, unaweza ukanunua kutoka kwetu A-Tech moja kwa moja kwa bei rahisi kabisa. Mawasiliano yako hapo chini, unaweza kuwasiliana nasi kupata mfumo huu. So ni namna gani basi mfumo unaweza kufanya kazi moja kwa moja? Kwanza unachotakiwa kukijua ni kwamba mfumo huu una sehemu nne. Mfumo huu una sehemu kuu nne na sehemu hizo ni kama zinavyoonekana kwenye mfumo hapa. Sehemu ya kwanza ni hii hapa. Hii sehemu inaitwa registered student. Hii ni button ya kufanya registration kwa wanafunzi. Tukiklik hii registered student button inafunguka. Hapa unaweza ukafanya usajili wa wanafunzi wote. Kuanzia preform 1 mpaka form 4, lakini pia unaweza ukaongeza form 5, form 6. Hivyo ndivyo sehemu ya kwanza inafanya kazi. Lakini pia sehemu ya pili ni ya scores, kuingiza matokeo. Sehemu ya scores ina sehemu kuu mbili, ina term 1 scores na ina term 2 scores, form 1 mpaka form 4, na ile ya preform 1 inapatikana kwenye term 2 kwa sababu ndo mara nyingi wanakuja. Hii ni term 1 scores kama unavyoona hapa, na hapa nikifungua hii ni term 2 scores. So tarudi home kwa ajili ya sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni kugenerate report. Unaweza vipi sasa kugenerate report kwa kutumia mfumo huu wa Excel? Na ukiklik hapa kwenye generate report unapata report kuanzia preform 1, form 1, form 2 na form 3. Kwa mfano nikifungua form 1 kunakuwa na aina mbili za report. Kuna terminal report na annual report. Yani terminal report kwa maana ya report ya mwisho wa muhula wa kwanza, na annual report kwa maana ya mwisho wa mwaka au mwisho wa muhula wa pili. So hivyo ndivyo sehemu hizi tatu zinaweza kufanya kazi. Lakini sehemu ya nne ya mfumo huu ni sehemu inaitwa admin button. Admin button hapa bwana, hii red button imewekwa warning kwamba for admin only. Hapa inahitajika mtu tu academic office ndio inaweza kufanya kazi hapa, kwa maana admin button inafanya kazi zifuatazo. Kwanza, inatupa jina la mkoa ambapo hiyo shule inapatikana, lakini pia inaweza kubadilisha grading system, kwa maana unataka F ianzie ngapi, D ianzie ngapi mpaka wapi, C ianzie wapi mpaka wapi, B ianzie wapi mpaka wapi, na A ianzie wapi mpaka wapi. Lakini pia hapa kwenye admin unaweza ukaandika subject teachers remark, au tunaita pia ni class teacher remark. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya kwamba kila somo mtoto amepata A, somo average ya A kwenye somo fulani mpaka mwisho wa term, basi muandikie excellent. Ukipata B muandikie very good, C good, D satisfactory, then F poor. Lakini pia unaweza kuingiza comment mbalimbali, head of schools comment au class teacher comment, unaweza kaita hivyo, inategemea na nani anatoa comment kwenye report. Ile comment ya mwisho kabisa pale kwenye report yetu nani anaitoa. So that's how admin button inafanya kazi. Thank you very much for listening, then see you on the next video, ambapo nitakuwa naelezea sasa ni jinsi gani unaweza ukafanya registration ya wanafunzi na mambo ya kuzingatia wakati unafanya registration ya wanafunzi kupitia mfumo huu. Thank you very much, see you on the next one. Usisahau kusubscribe, like, share and comment, na pia usisahau kutana notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi video hizi zinapokuwa hewani. Karibu.